Mpo Kibuya Kamina Mwandagasi. Naam naam, Isa Benson Makilembe. Wanakuita mwalimu wa neno la Mungu. Kwema? Kwema, kwani? Mm. Ko wewe ndo umewaambia ndugu zako waweke vikwazo kisa tu Vladimir Putin na Kim Jong Un wamekutana, si ndio ba? Ah, sasa wale wakikutana, nilikuwa naongea ndugu yangu Mwinyi kutoka Pemba hapa. Mm. Unajua Pemba kule Makilembe kuna ndugu zetu kule Pemba. Sawa. Kule Pemba wako marafiki zetu wengi ambao watufuatilia. Mm-hmm. Ambao wanatafuta maarifa na taarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Ndio. Sasa wale wanapokutana, mhm, wanakuwa hawakutani hivi. Kwanza sio watu wakutana ovyo ovyo. Okay. Yaani hawawezi kukaa vikao kama wachawi. Eh. Hilo lazima ulifahamu kwamba watu wanapokutana ni nadra sana. Mhm. Makleo unanipata? Nakusikia vizuri. Kim Jong Un baada ya kuingia madarakani 2011, alikaa miaka 6 pasipo kutoka kwenye nchi yake, pasipo kwenda popote pale, hata kwenye nchi jirani ya kukanyaga miaka 6. Mhm. Miaka 6 hiyo anajenga nchi yake. Kim Jong Un. Kim Jong Un ni mtata huyo. Ah. Mungu mzee akusemesha. Kim Jong Un anajenga nchi yake. Mm. Okay, sawa. Sasa amekuja kusafiri 2017-18. Aha. Nadhani alienda Vietnam kule. Yeah. Hanai kule kuonana na Trump. Ndio. Na baadaye akaja kaelekea huko nadhani ni Beijing kuonana na Trump. Mhm. Mm. Sasa sio watu wa kusafiri safiri ovyo. Mhm. So wale ni watu muhimu katika hii dunia. Ni muhimu katika dunia, ni muhimu zaidi kwa mataifa yao. Sio watu wa kusafiri safiri ovyo. Mhm. Sima kama unanielewa hapo. Nimekupata vizuri. Anasafiri safiri ovyo. Ukiona kiongozi wako yani. Mhm. Sio kiongozi. Ukiona kiongozi wako anasafiri safiri ovyo, safari ni nyingi mno. Mm. Weka pale alama ya kuuliza. Mm. Weka alama ya kuuliza alafu acha. Au kama una majibu Makilembe usiniambie mimi. Mwambie jirani yako. Aye. Sasa wanapokutana sasa. Kwa maana inakuwa ni historical event. Mhm. Yaani watu wanakaa chini wanaandika kwamba wani wataalamu wanaandika pawa. Kuna watu nakache wanaandika ya tukio kwa ni matukio makubwa, ni matukio muhimu na ni matukio nadra sana kwa viongozi wakubwa kama wale kukutana. Mm-hmm. Kwa mtu naandika chini pale tarehe fulani Kim Jong Un aliingia nchini Urusi kupitia treni lake, ile treni ambalo alipitisha risasi. Mm. Na kundi la watu ulia. Mm. Kutoka kulea kaskazini mpaka nchini Urusi kwenda kuonana na Vladimir Putin kujadili mambo muhimu kadha wa kadha, kiuchumi, kijeshi, kijamii na vitu vingine. Na wanapokutana hawa watu huwa wanasaini mikataba mikubwa. Mhm. Kwa hiyo Makilembe Kim Jong Un unamwambia yeye ndege Na nitaka kuuliza hilo, kwa nini ametumia treni badala kutumia ndege kama viongozi wengine? Usalama ni mkubwa zaidi kwenye treni. Okay. Kuliko kwenye ndege. Mhm. Kwenye ndege usalama ni mdogo sana. Okay. Wewe umesahau kilichomtokea ndugu yetu Prigozhin. Mzee wetu Prigozhin. Nimekumbuka. Ndege hizi ni za kipuuzi sana. Kwa viongozi ni hatari sana. Sana sana kwa mataifa ambayo yanawindwa. Okay. Mataifa ambayo yanawindwa sana ni mambo ya ndege huwa ipendezi. Mhm. Hata Vladimir Putin mwenye choko mbona anaogopa? Anaogopa kusafiri, sio haogopi kusafiri. Mhm. Kwetu ni watu ambao wana majukumu mengi ndani ya nchi. Sawa sawa. Kwetu kama uwezi kwa una majukumu mengi unasafisha vitu ovyo ovyo. Mhm. Wauni ni wengi dunia. Mhm. Na pia vile vile hata mzee wake mwenyewe Kim Jong Un alikuwa apendi sana kusafiri kwenye ndege. Mhm.
hata mzee wake, kwa sababu kubwa ni usalama. Kwa walipendelea zaidi kutumia treni. Okay. Na hiyo matreni ni ile treni la familia. Ni treni inatumia Kim Jong Un peke yake. Kosi. Na limeundwa maalumu kwa ajili ya familia ya Kim Jong Un. Okay. Na ni treni ambayo alipitishi risasi. Uh-huh. Na pia vile vile uwezi kulisoma na kwenye rada ya kiraisi raisi mpaka watangaze wao wenyewe, uwezi kulisoma. Kuna kipindi alipona akapotea, dunia ilikumuona mna aliyemuona. Taarifa zikaibuka amekufa. Ndio. Kumbe jamaa ameenda kijiji kinaitwa Wosan. Kata kijiji alichokulia, alikozaliwa huko, ndiko alikokuwa ameenda kupumzika kule. Kumbe ndiko kule ambako familia yake inaendaga miaka na miaka. Lakini pia alienda kuzindua viwanda vya mbolea. Akapotea wiki mbili huko, amekufa. Ndio tukaandika ile makala ya kwamba wa magharibi wamemuua Kim Jong Un. Unaikumbuka ile makala hiyo? Ndio. Kwa magharibi mmoja amekimizama kilembe baada ya hapo. Ni kwamba pia vile vile ile familia wanaotumia treni wana ugonjwa wa moyo. Okay. Familia ambayo ina ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa kulisi. Kwa familia ya Kim Jong Un ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa kulisi. Okay. Kwa usalama zaidi kwenye kulingana na ushauri wa wataalamu wanapewa kutumia zaidi kutumia train. Train kuliko usafiri wote. Kwa hiyo anaweza kwenda China, akaenda Urusi. Zaidi hapo ataenda wapi tena? Hakuna. Zaidi hapo anaenda wapi tena? Au aende Vietnam. Zaidi hapo anaenda wapi tena? Yale mataifa ya jirani yale ambao ana uhusiano nayo ndio anaweza kaenda. Yale ambao ana uhusiano nayo vizuri ndio anaweza kaenda. Ndugu yangu Sabeti na Makalebe. Huyo ni Kim Jong Un, mzee wa mpekeche mpekeche. Yaani mzee wa kutetemesha, huyu sio mpekeche mpekeche. Huyu ni mzee wa kutetemesha. aliingia madarakani 2011 Makalebe kwa kumisha watu baada ya kifo cha baba yake aliyekufa kwa ugonjwa wa moyo. Maana Kim Jong Un mwenyewe pia anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Babu yao alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa ugonjwa wa moyo umekuwa ukiandama ya familia. Mwasisi ugonjwa wa moyo, babu yake Kim Jong Un ugonjwa wa moyo, baba yake ugonjwa wa moyo, yeye mwenyewe ana ugonjwa wa moyo. Kwao maisha yao wataratibu mno, wataratibu sana. Okay. Mwakilema. Sasa? Wanapoonana watu wakubwa kama wale. Wanasaini mikataba mikubwa, mikataba ambayo inakwenda kuvunja kabisa uwepo wa magharibi. Ndio chakwenda anjaga hapo. Mikataba ile inalenga kufuta kabisa mifumo yoyote ile ya kitapeli ya magharibi. Mikataba na usaini inakwenda kuhitimisha ama kufuta kabisa utapeli wa Afrika wa wapwani wa magharibi. Wa manyang'au. Ndio maana manyang'au wanachukia wanapoona Kim Jong Un ameenda Urusi, wanachukia. Wanapoona Xi Jinping ameenda Urusi, wanachukia. Wanapoona kina Lukashenko wa Belarus wanachukia. Wanapoona mtu yoyote anayejenga ushirikiano na Urusi wanachukia, kwa sababu walio kabisa Urusi anapojaribu kujitanua ama kutaruka na kusaini mikataba inakuwa ni hatari zaidi kwa maslahi ya Marekani na Ulaya kwa ujumla. Kwa lazima wachukie. Na lazima waongeze vikwazo zaidi. Sasa unampangia mtu wako safari. Unampangia mtu afike kuongea naye. Ndio na mimi nimeshangaa. Kwa sababu wa Kilembe. Wameshavuka vikwazo wale. Wameshavuka level ya vitisho. Hawaogopi tena vikwazo. Hawaogopi tena vitisho. Hawaogopi jambo yote ile. Na amesaini mkataba, na mmoja mkataba uliosainiwa ni Urusi kumsaidia Korea Kaskazini kwa upande wa kijeshi. Kuongeza ulinzi zaidi. Na ameahidi kumsaidia kumtengenezea nyambizi. Okay. Za nuclear. Okay. Ameahidi kumsaidia kumtengenezea drones hizi hatari zaidi. Yeah. Ameahidi kumsaidia kumtengenezea vifaru zaidi. Wamesaini mikataba ya miaka mingi zaidi, miaka mingine 50. Na pia vile vile, Urusi na Korea Kaskazini wamekubaliana kupambana na utapeli wa magharibi, wamekubaliana wao kwa wao. Na Ukraine na Korea Kaskazini amesema kwamba anaunga mkono operation inayoendelea. Amempa kibali, amempa baraka zote Vladimir Putin, endelea
kwa nyosha au manyangao huko huko Korea kuna niko Ukraine. Kwa Makrembe, Makrembe kwa ufupi lazima wachukie. Na wameahidi kuongeza vikwazo. Maana nimeona. Kwa Urusi, wamenuna kabisa yani hawataki. Wamenuna hatari. Yuko jamaa mmoja anasema asema mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Wamenuna hatari. Wamenuna na anapia sote sote kununa. Wanaongeza na vikwazo Makrembe. Mimi ninafikiria kitu kimoja. Kuwa kununa kwao kwa sababu silaha kubwa wanayotumia watu wa magharibi ni propaganda. Yaani uongo uongo, utapeli utapeli, wizi. Sasa wale watu wanakuja kuumbua, kuwaumbua kwenye uongo wao, utapeli wao. Maana kumbuka kuna kauli Putin aliwahi kusema kuwa hiyo ndio silaha kubwa magharibi wanayoitumia na mimi ninatumia ukweli kuwaumbua katika uongo wao. Sasa ikisha kuwa hivyo si baraka kabisa, ndio maana naona na wamenuna wataki. Yaani mpaka nikawa najiuliza hawa bwana kwani dunia hii wamekabidhiwa wao? Yaani kama ulivyokuwa unasema unapangiwa mpaka rafiki wa kuongea naye, unapangiwa kusafiri usafiri wapi, usiende wapi? Yaani dunia ni yao kwani? Sasa kama tujiulize hapo dunia ni ya kwao wao au nini, cha tatizo liko wapi? Hapo sasa ni shida kubwa. Wajibu mamlaka kama wao ni Mungu hapa duniani ndio tatizo linaanzia hapo. Wamejibu kama wao ndio miungu watu hapa duniani. Ndio. Lakini wasingilipa mamlaka hayo ambayo usiokuwa na shida. Wataka kila mtu amfanye vile wanavyotaka wao. Tufuate mifumo yao. Wakikoa na sisi tukooe. Wakiwa na shida na yani wale wanataka yani kila mtu afuate vile wanavyotaka wao. Inaitwa new world order. New World Order. Ambao sasa hiyo New World Order imekuja kufutwa na Urusi. Nilikuwa New World Order tena Makirombe. Nilikuwa na msikiliza na kumtazama ndugu yetu mmoja anaitwa Leo Muhammad. Wakati anafafanua katika mafafanuzi yake. Maana yeye yule ni wa Nation of Islam, kijana wa Minister Luis Farrakhan. Akawa anaongea anasema watu wanafikiria shetani ni mtu. Anasema shetani ni mtu. Watu wafikiria eti shetani ana pembe moja na kwato. Akasema hapana. Shetani ni mtu kabisa ambaye anavaa suti kabisa vizuri kabisa na nini na hivyo. Ndio hivyo sasa kawa amenukuu pia na maandiko ya Biblia kuwa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa akawa anaongelea sasa kuwa manake kuna New World Order hiyo ambayo hawa watu wa magharibi hasa wakiongozwa na Marekani wao ndio shetani aliyesimama, alafu kuna Mesia ambaye Mesia yeye sasa ndio kama wakina Vladimir Putin kuja kukataa huo ushetani huo, yani kupigana dhidi ya mashetani, dhidi ya manyang'au ambao wao wamekuwa kivunja amri za Mungu. Ulikuwa niambia hapa kuwa Marekani sasa hivi kuna maana pale kuna kipengele unajaza ni mwanamke au mwanaume, male or female. Lakini kuna kipengele kingine kimeongezwa. Sasa unakaa unajiuliza kwani Biblia ukisoma msafara nasema Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Sasa huyu mtu wa tatu wa jinsia nyingine ambayo hatuijui ametokana na nini? Ndio haya sasa. Ndio haya sasa Leo Muhammad yakawa anaongea kuhusiana na ushetani wa hawa watu wa magharibi. Kwa Makrembe ndio hivyo, lakini sasa kwa kipindi kirefu wamekuwa wakifanya bila wanavyotaka wao. Ndio. Urusi amekuja kuwaharibia na kuna wamechukia sana. Na wamesema hawataacha kumsaidia Zelensky, watamsaidia mpaka mwisho. Wako tayari vita hivyo vya muda mrefu zaidi, hawezi kuacha. Kwa hiyo wamechukia sana ndugu yangu Sabesima. Kwa Makrembe ndio ni machache kuhusu Kim Jong Un kwa ya kaskazini. Kiongozi mwingine huyu ambaye ni mzee kutotemesha ambaye ameamua kuwa na misimamo dhidi ya taifa lake, kulinda utu wake na rasilimali zake. Na mwisho wa siku ni kwamba ingekuwa ni tofauti, ingekuwa ni kiongozi na